ya kushikilia kidogo. Kuna wale ambaye tuliwauliza ambaye wawachane na kupigana na kwenda independent, alafu tutawaangalia. Huyu lelezi ni mtoto wenu, alikuwa na uniform na mimi, mambo yake iko mzuri, msikuwe na wasiwasi. Mambo yake tumepanga, atapata nafasi. Na huyu dada wetu anataka pale Yala, pia tutamsaidia. Wale ambaye hawakutoroka.